Hadithi. Kisa cha sungura kuwa na mkia mfupi. Hapo zamani za kale katika mbuga ya Serengeti kulikuwepo na wanyama wengi wanaishi. Walikuwepo akina simba, swala, chui, tembo, mbogo na wanyama wengine wengi sana. Wanyama hao walikuwa wanaishi kwa kutegemeana. Walikuwa wanakunywa maji katika visima, maziwa na mabwawa na mito iliyokuwepo katika mbuga hiyo. Katika kipindi fulani ukatokea ukame mkubwa sana katika mbuga hiyo. Mvua zilikuwa hazinyeshi, mito ikakauka, mabwawa yakakauka na maziwa nayo pia yakakauka. Baada ya kuona hivyo, Mfalme Simba akaamua aitishe mkutano mkubwa wa wanyama wote ili waweze kupata njia ya kuondoa tatizo lile la maji kijijini pale. Baada ya wanyama kuwa wanachoka sana kwenda mbali kunywa maji, Fisi alitumwa kupiga mbiu kwa ajili ya kuwaita wanyama wote kwenye mkutano ule. Wanyama wote walihudhuria mkutano ule kasoro sungura. Sungura alipoambiwa kuhusu mkutano ule alisema, hapana, mimi sijali na sitaki maji yenu, ninajiweza mwenyewe. Basi wanyama wale wakakubaliana wachimbe kisima kirefu sana pamoja na mtaro ambao utakuwa unatoka mbali na kuleta maji katika kisima kile ili wasipate tena tabu ya kwenda kunywa maji mbali. Wakaanza kuchimba kisima kwa kushirikiana. Wakachimba kisima kirefu sana katika mbuga ile. Baada ya kisima kukamilika, wakaanza kushirikiana kuchimba mtaro mrefu ambao utatoa maji kutoka kwenye mto mkubwa na kuyaleta pale kwenye kile kisima ili wapate ukaribu wa kunywa maji. Wanyama wale wakachimba kisima wakafanikiwa, wakachimba na mtaro wakafanikiwa. Ikawa wanapata urahisi wa kunywa maji bila kuteseka. Sasa usiku sungura akawa anaenda anakunywa maji, baada ya kunywa maji anaoga, anayatibua maji. Asubuhi ikifika wanyama wanakuta maji yametibuka, yamechafuka sana. Wanyama baada ya kujadiliana wakaona waanze kuweka ulinzi katika kisima kile. Walikubaliana ulinzi uwe kwa zamu. Zamu ya kwanza ikawa ni zamu ya fisi. Fisi alipokuwa malindoni, sungura akafika usiku pale. Akamkuta fisi analinda. Sungura alikuwa mjanja sana. Akamwita fisi, Fisi, njoo rafiki yangu. Fisi akaenda. Sungura akamwambia, niache ninywe maji, nitakupa kitu kizuri sana. Lakini masharti, nitakufunga kwenye mti na wewe utanifunga kwenye mti. Haya, fisi akakubali. Fisi akaanza kumfunga sungura kwenye mti. Akamfunga pale, sungura akawa anamlagai, sungura anacheka. Baada ya muda kidogo, fisi akamfungua. Ikafika zamu ya fisi sasa kufungwa kwenye mti. Sungura akamlagai fisi, akamfunga kwenye mti, akamkaza sana. Baada ya hapo, sungura akaenda kanywa maji, akayachezea, akayachafua sana. Fisi akiwa bado amefungwa kwenye mti ule. Baada ya kuchezea, sungura akamchapa fisi, akamchapa. Fisi akawa analia, nisamehe sungura, nisamehe. Sungura akamcheka, akaondoka zake.
Wanyama asubuhi ilipofika, wanyama wakaenda pale kwenye kisima chao kunywa maji, wanamkuta fisi amefungwa afu amevimba kweli kweli. Alipoulizwa akasema sungura ndo amenifunga. Sungura ni mbaya sana. Basi kesho yake ikawa ni zamu ya zebra. Zebra akawa analinda na rungu yake pale usiku. Sungura kama kawaida yake mjanja akaja usiku, akamkuta zebra analinda. Sungura ni mjanja, akamlagai zebra. Akamwambia zebra, kwanza nimekuletea zawadi nzuri unayoipenda. Sungura akamwonyesha zebra asali. Kisha baada ya hapo akamwambia sasa ili ukitaka ule asali hii inabidi tucheze mchezo wa kufungana. Baada ya zebra kuona utamu wa asali, akakubali kufungwa na sungura. Sungura akamfunga zebra, akaanza kumfunga sungura. Baada ya muda ikawa ni zamu ya zebra naye kufungwa. Zebra akafungwa na sungura pale. Baada ya sungura kumfunga, sungura akaenda akanywa maji, akayachezea, akaoga, akayatibua sana yale maji. Kisha akaondoka zake. Zebra alimwambia rafiki yangu sungura nifungue. Sungura akakataa. Zebra anarusha mateke lakini akashindwa kabisa kujifungua. Sungura akaondoka zake. Baada ya hapo asubuhi ikafika. Wanyama wanakuja kunywa maji, wanakuta zebra naye amefungwa. Simba akakasirika sana, akasema sasa leo ni zamu yangu kulinda. Usiku ulipofika, simba akiwa analinda, sungura akaja kama kawaida yake, akamkuta simba analinda pale, ananguruma kweli kweli. Sungura akaanza kumlagai Simba na kitu kitamu sana nataka nikuonjeshe. Simba akasema sitaki, hapana sitaki. Sungura akamwambia wewe onja, mimi sina hata shida na maji yenu. Akamwonjesha asali kidogo. Simba akaiona ni tamu. Sungura akamwambia sharti la kula zawadi hii ni lazima tucheze mchezo wa kufungana. Simba akakubali. Simba akaanza kumfunga sungura kwenye mti. Akamfunga. Baada ya muda ikawa sasa zamu ya simba. Sungura akachukua manyoya ya simba akamfunga kwenye mti. Akachukua na kamba akamfunga simba. Baada ya hapo simba akawa hawezi kujitoa. Sungura akaenda akanywa maji, akayachezea, akayachafua. Asubuhi ilipofika, wanyama wanakuta simba amefungwa na maji yamechafuliwa, yametibuliwa. Wanyama akamuuliza Simba kulikoni? Simba akasema sungura amenizidi ujanja. Ametumia mbinu hii, amenizidi ujanja. Basi baada ya hapo wanyama wakajiuliza, je, tufanyeje kama mfalme mwenyewe ameshindwa, nani ataweza? Kobe akasema mimi nitamkamata sungura. Wanyama wakacheka. Kwa sababu kobe alikuwa ni mdogo. Kama wanyama wakubwa wameshindwa, je, kobe mdogo ataweza? Kobe akasema nitaweza. Wanyama wakawa na mdharau, lakini wakasema sawa, tumwacheni kobe alinde. Basi kobe, usiku ulipofika, kobe akaingia kwenye kisima, akawa amejificha. Usiku ulipofika, sungura kama kawaida yake amefika pale, anaangalia huku na huku, hao ni wanyama. Akaona hawa wamenishindwa, hawaniwezi. Sungura akanywa maji. Sasa akaingia kwenye maji, akawa anaanza akayatibua. Kobe akaudaka mkia wa sungura. Sungura akapiga makelele, akawa anahangaika ajue nini kimemshika. Akahangaika. Mkia wa sungura ukakatika, kobe akabaki nao. Sungura akatoka mbio, akakimbia. Kobe akawa amebaki na mkia wa sungura. Asubuhi ilipofika, wanyama walipokuja kunywa maji wakakuta maji yametulia, ni masafi. Wakamuuliza Kobe, umefanya nini? Umewezaje kulinda maji? Kobe akacheka sana
Akasema pamoja na ujanja wa sungura, lakini nimemweza. Mkia wa sungura huu hapa nimeukata. Wanyama wale wakampongeza sana Kobe. Tangu siku hiyo sungura hakuthubutu tena kwenda kunywa maji kwenye kisima kile. Akawa anaogopa. Na tangu siku ile sungura amebaki na mkia mfupi mpaka leo. Hadithi yetu imeisha.